Lazima tuwe waangalifu kabisa kama watu wa Kenya. Kwa sababu hii siasa ya madharau na kiburi ya watu wachache, lazima tukomeshe kwa hii uchaguzi. Huwezi kuwa na madharau kwa watu wa Mandera, hawafai kuwa na pesa. Ukawa na madharau, ati unaita biashara ya watu wengine, sijui ya mkokoteni, sijui ya bodaboda, ati nitakataka. Saa hizi, kiburi imepanda, mpaka unaita watu wa mtumba, ati wanafanya biashara na mali ya maiti. Mimi nataka niwaambie wale wafanyabiashara wa mtumba, karibu 2 million katika taifa letu la Kenya, ya kwamba hakuna vile biashara yao itapotea. Mimi nataka niwaeleze. Hiyo biashara yao kupitia kwa ile bottom up economic model. Hiyo biashara yao ndio itakuja iwe biashara ya cottage industry. Ndio itakuja iwe biashara ya textile. Ndio itakuja iwe biashara ya manufacturing. Iendelee iwe biashara ya industry. Washone mpaka wakue katika ile kiwango ya wale ambao wanajulikana kimataifa, wale wanafanya style, wale wanafanya design, wale madesigner wa kimataifa. Tutaikuza kutoka mitumba mpaka ifike designers kupitia kwa bottom up economic model, tukitumia vijana wetu ambao wamesomea ufundi na teknolojia kwa TVET ambazo tumeanzisha karibu 150 katika taifa letu la Kenya. Lazima tuwe waangalifu kabisa kama watu wa Kenya, kwa sababu hii siasa ya madharau na kiburi ya watu wachache, lazima tukomeshe kwa hii uchaguzi. Huwezi kuwa na madharau kwa watu wa Mandera, hawafai kuwa na pesa. Ukawa na madharau, ati unaita biashara ya watu wengine, sijui ya mkokoteni, sijui ya bodaboda, ati nitakataka. Saa hizi, kiburi imepanda, mpaka unaita watu wa mtumba, ati wanafanya biashara na mali ya maiti. Mimi nataka niwaambie wale wafanyabiashara wa mtumba, karibu 2 million katika taifa letu la Kenya, ya kwamba hakuna vile biashara yao itapotea. Mimi nataka niwaeleze. Hiyo biashara yao kupitia kwa ile bottom up economic model. Hiyo biashara yao ndio itakuja iwe biashara ya cottage industry. Ndio itakuja iwe biashara ya textile. Ndio itakuja iwe biashara ya manufacturing. Iendelee iwe biashara ya industry. Washone mpaka wakue katika ile kiwango ya wale ambao wanajulikana kimataifa, wale wanafanya style, wale wanafanya design, wale madesigner wa kimataifa. Tutaikuza kutoka mitumba mpaka ifike designers kupitia kwa bottom up economic model, tukitumia vijana wetu ambao wamesomea ufundi na teknolojia kwa TVET ambazo tumeanzisha karibu 150 katika taifa letu la Kenya. Lazima tuwe waangalifu kabisa kama watu wa Kenya, kwa sababu hii siasa ya madharau na kiburi ya watu wachache, lazima tukomeshe kwa hii uchaguzi. Huwezi kuwa na madharau kwa watu wa Mandera, hawafai kuwa na pesa. Ukawa na madharau, ati unaita biashara ya watu wengine, sijui ya mkokoteni, sijui ya bodaboda, ati nitakataka. Saa hizi, kiburi imepanda, mpaka unaita watu wa mtumba, ati wanafanya biashara na mali ya maiti. Mimi nataka niwaambie wale wafanyabiashara wa mtumba, karibu 2 million katika taifa letu la Kenya, ya kwamba hakuna vile biashara yao itapotea. Mimi nataka niwaeleze. Hiyo biashara yao kupitia kwa ile bottom up economic model. Hiyo biashara yao ndio itakuja iwe biashara ya cottage industry. Ndio itakuja iwe biashara ya textile. Ndio itakuja iwe biashara ya manufacturing. Iendelee iwe biashara ya industry. Washone mpaka wakue
katika ile kiwango ya wale ambao wanajulikana kimataifa, wale wanafanya style, wale wanafanya design, wale madesigner wa kimataifa, tutaikuza kutoka mitumba mpaka ifike designers kupitia kwa bottom up economic model, tukitumia vijana wetu ambao wamesomea ufundi na teknolojia kwa TVET ambazo tumeanzisha karibu 150 katika taifa letu la Kenya.